yaani ukifanya hiyo utakuwa yaani unitoa kwenye aibu, maana yule mtu ameniaibisha, yaani hata sijui uso wangu naweka wapi. Naweza kusaidia Shani, ila kama unavyojua, najua wafanya kazi bure. Inaonekana kama unanifahamu lakini bado sijakufahamu. Nataka nini sasa? Hivi umeweka ulinzi? Iwe mwanzo na mwisho kumsumbua huyu dada. Ipo njia moja tu ya kumficha Evelyn, nayo ni kumzika. Itakuwa Shani. Zindika nyumba hii dhidi ya wachawi na walozi. Na zindika nyumba hii dhidi ya watu wabaya. Yeyote mwenye nia mbaya na mtu yeyote kwa ndani ya nyumba hii, asiweze kulifuka hili geti. Habari yako Mudi? Salama tu. Shikamu. Marahaba, nyumbani hawajambo huko? Nyumbani hawajambo. Samahani. Naona umenisimamisha, naonekana kama unanifahamu, lakini mimi bado sijakufahamu. Mimi ni Mama Vero. Dada yake na rafiki yako Shabani. Mama Vero? Eh. Mama Vero tumemzika juzi? Eh, mimi ndo. Ah, sitaki. Nisikize kwa makini Shani. Nataka kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kumsumbua huyu dada. La sivyo nitakuwa Shani. Nafikiri ni mwepesi sana kupoteza kumbukumbu, si ndio? Nishakwambia na ninarudia tena. Huwezi kupotea mbele yangu. Sasa kwa kuwa unapoteza kumbukumbu, ngoja nikutandike kama mtoto mdogo. Ah!
Shani, utaniua gongo. Sikia sasa, pesa yako ni mbishi sana. Kila siku nakwambia lete hela, nikufundishe jinsi ya kutumia elizi. Cheki sasa mpiga mabao kama mtoto. Naniambia Shani, una mpango gani sasa hivi? Nimeachia masuala yako. Lakini hata hivyo, hata sijui cha kufanya. Maana kila nikijaribu kuingia kule kijana, nadunda. Wakati zamani ya kuwa hivyo, alikuwa mtu wa kawaida kabisa, lakini sasa hivi namuona kama ana nguvu fulani hivi ya ziada. Yaani hata sielewi nifanye kitu gani. Nisikilize Shani. Yule mtu ni wa kawaida, hata hapo mwanzo alikuwa ni wa kawaida, hata sasa hivi pia ni wa kawaida. Kama unabisha nigeezi yako niende sasa hivi nenda kumtandika sasa hivi mchana kwa pe. Kweli? Yaani ukifanya hivyo utakuni umenitoa kwenye aibu. Maana yule mtu ameniaibisha. Ameniaibisha, yaani hata sijui uso wangu naweka wapi. Nitashukuru sana kama utafanya kitu kama hicho. Naweza kusaidia Shani. Ila kama unavyojua. Najua. Kufanya kazi bure. Hapo hapo. Sadaka. Ananuna nipa shinga. Nitakupa 10,000. Nitakupa 20,000 basi. Aya. Lete ilizi yako niende. Mwanangu, unaona nini pale? Naona nini? Kivipi? Mwanangu pangu ni chochote pale. Pale naona ukuta, naona geti, naona kuna madirisha pembeni. Kwa hiyo geti lipo? Uwasikia mwanangu. Kuna mshikaji juzi hapa nimemleta. Nifika mazingira sioni geti na leo naliona geti. Kumbe kweli haya mambo yapo. Hatari mwanangu, hata sielewi. Sema nini? Kuna sehemu ngoja nikupeleke kwanza tukaone. Wapi mwanangu? Wewe nifuate twende. Dadadeki. Ah, kumbe umeka ulinzi. Wamejitahidi. Ah. Sasa ngoja tuone. Kuli ulikuja hapa. Nikakusamehe. Na nikakuruhusu kaondoka. Leo umerudi tena. Hivi unafikiria nini wewe? Mimi sifikiri chochote. Ila wewe ndio ufikirie kuhusu mimi. Ha? Ha? Ko
ambao leo umeamua kuja kwa madoido, si ndio? Kama naweza iga. Kwa hiyo labda nataka kufanya nini hasa? Nataka ujue nataka nini sasa. Namtafuta huyu, si ndio? Wewe umezaje kuchukua elizi mfukoni kwa kipesile? Nikuulizea. Maana umekuja hapa kwa mbumbwe nyingi. Kumbe hauna chochote. Nipe elizi yangu. Nipe elizi yangu. Za asubuhi. Niko niambie niko wapi? Hapa ni kwangu. Na jana ulikuja paka mbokoko, umepigwa na fuja bidamu kila sehemu. Useme hivyo. Kwenye mgongo na kiuno. Hebu nishike kidogo. Nishike kidogo. Usichoke kidogo, unaweza kuniumia. Sakoja nimepijwa. Wewe tena. Eh? Hao jamani hatari. Anatembeza mkono tu. Ha? Hata sasa hivi nimepe milioni 100 siendi na kata ngo. Afiki baya zaidi wakati wa mapambano. Nimeangusha elizi yako. Usinitanie. Elizi yangu unayo. Wewe umekujaje? Yaani mimi najua wazi unaletea ujanja ujanja tu wewe. Lakini ilizi yangu unayo. Wewe umekuja hapa sikuja na ungo wewe. Unaweza kurusha ungo bila ya ilizi? Usinitanie. Ninachotaka mimi ni ilizi yangu. Nishakwambia wakati wa kudundana ndio imedunduka. Sasa sikiza nikwambie. Wewe usitaka kunifanya mjanja sana eh. Cha msingi, baki na ilizi yako na mimi nichukue nyumba yangu basi. Shana utanini? Sasa mimi nakujua vizuri sana wewe. Yaani mtoto una tamaa wewe. Yaani una wewe. Sasa mimi naona mimi. Maumia. Au pigwe. Hivi leo kuna shule? Shule ipo. Leo Jumatano. Ah. Nikienda shule nitaambiwa nimegongwa na bodaboda. Aha. Adeli, jambo ulilofanya ni la hatari sana. Kumpiga Shani kofi tena hadharani mbele ya mpenzi wako ambaye ni mdogo wake. Hivi uone kwamba ulichokifanya ni kitu kibaya sana. Na ninavyojua Shani hakuwezi wewe na hawezi kukubali kushindwa. Hivyo basi hasira zake zote atazihamishia kwa Evelyn. Atamfanyia kitu kibaya sana ili mradi wewe uumie. Najua hata mimi nashindwa kuelewa kwa sababu najiuliza kwa nini haya yote yananitokea mimi. Ila mimi kuna kitu nilikuwa nakifikiria. Labda nimsafirishe nimpeleke hata mkoani huko. Nimfiche huko kwa muda wakati mimi nikiweka mambo yangu sawa. Adeli, wewe tu hujui haya mambo. Ukifanya kitu kama hicho utakuwa umemrahisishia sana Shani kazi ya kumuua Evelyn. Sasa wewe unapendekeza tufanye nini labda? Ipo njia moja tu ya kumficha Evelyn, nayo ni kumzika.